Kubwa zaidi kama nilivyokuambia ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo African Lyon wao walipambana na Mbao FC ya kule jijini Mwanza. Hebu tazama kidogo hiyo jinsi hali ilivyokuwa katika moja wapo ya magoli ambayo African Lyon waliweza kupata. 3, 4, 5, 6, 7 kasimama. Hudi Mayanja anaweka goli la pili kwa African Lyon. Goli lake la 3. African Lyon sasa wana magoli matatu kwenye ligi nzima na yote yamefungwa na Hudi Mayanja dakika ya 58. Hudi Mayanja ameonyesha ni aina ya mpigaji wa mpira ya adhabu. Basi huyo ni Hudi Mayanja kama ulivyosikia kutoka katika timu hiyo ya African Lyon. Basi habari yenyewe ni kwamba African Lyon ya Dar es Salaam leo imefanikiwa kukamata nafasi ya 8 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa kufikisha pointi 5, ikiwa ni baada ya kuifunga Mbao FC ya Mwanza kwa mabao 3-1 kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara uliopigwa kwenye uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam. Katika pambano hilo lililochezeshwa na mwamuzi Ahmed Saif kutoka mkoani Pwani, Mbao ndio walikuwa wa kwanza kupata bao, lilikuwa ni bao lao la pili katika ligi kuu soka Tanzania bara ambao lilifungwa na mchezaji huyo Mbao FC ambaye pia aliweza kuipatia goli la kuongoza timu yake. Lakini kabla ya filimbi ya mwisho ya kipindi cha kwanza, Lyon walipata faulo iliyozaa goli lilofungwa na Hudi Mayanja. Baadaye tena kwenye kipindi cha pili katika dakika 58 Hudi Mayanja aliipatia African Lyon bao la pili kwa njia ya penalty baada ya Omar Abdalla kukwatuliwa kwenye eneo la hatari. Lote Okelo ndiye aliyepigilia msumari wa mwisho kwa Mbao FC baada ya kuifungia timu yake bao la 3 na la ushindi katika dakika 69 ya mtanange huo uliopigwa hapa Dar es Salaam. Basi kwa wewe unayefuatilia michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, basi kumbuka katika mwishoni mwa juma lijalo pia kuna baadhi ya michezo ambayo itafanyika, ikiwepo michezo mikubwa ambayo watu wengi wamekuwa wakisubiria, yani derbies. Moja itakuwa ni kule jijini Mbeya ambapo Mbeya City watacheza na Prisons ya kule Mbeya, lakini hapa Dar es Salaam Simba Sports Club watacheza na Azam FC kama hakutokuwa na mabadiliko. Lakini vile vile mjini Morogoro kutakuwa na mchezo baina ya Mtibwa Sugar na Kagera Sugar. Hizo zote ni derby ambazo tunaweza tukazipata kwa hapa nyumbani. Tutoke hapo.